mlango alikufa msichana eh sio mimi eh sema haraka alikufa msichana ndugu yako alikuwa anakimbia anapigwa na watu anapigwa na watu sasa akaenda akaanguka mahali tukaitiwa amekufa tukampeleka nyumbani nikamzika msichana hiyo ilikuwa tarehe 17 ndiye alikufa nikampeleka nyumbani nikamzika mimi kurudi Wednesday nikaingia kwa nyumba kuingia kwa nyumba siku hiyo siku rara alafu nikakaa usiku mzima nikiota nikistuka nasikia mtu mwingine analala anangorota hapo nikifua kisa taa sioni mtu pale ikakuwa asubuhi nikaenda kulipoti kazi nikaambiwa enda ukuje Monday nikarudi nikapumzika nikaenda kwa ndugu yangu jioni nikaongea naye lakini sasa hiyo naenda kwa ndugu yangu si kwa kawaida kwa sababu nilikuwa naenda kukanyaga mahali iko machi ndio mimi naona iko imekauka mahali imekauka naona ndio naona iko machi naingia ndani ya machi na kiatu naingia nikikanyaga sasa sitako ni nini sasa sita yangu nilianza kupigwa usiku hiyo na masetani hiyo inakupiga vipi sasa inaniuliza unavaa nini hapo kwa kitanda ondoka kuja tuende toka nje haraka tunaongojea wewe baada ya hiyo kitanda ilikuwa na mattress mbili mattress inaanza kunibeba kwenda juu eh mattress inanibeba moja hii ya juu juu eh nikasema rafta hii kitanda ni mbaya nini nikaweka mattress hiyo moja chini kuweka chini linaanza kunisumbua saidi mimi nasikia masauti zinatoka kutoka hapa na hapa sinaniambia wewe toka bwana tuende huko sasa ndio nikatoka nikajaribu kuruka gate lakini gate ilikuwa na waya nikaanguka chini sasa kutoka siku hiyo nasikia watu wakinipigia nduru nikiingia tu kulala hivi nasikia watu wanaanza kama jana nilikuwa nasikia ni mapikipiki sinataka kuguruma na asigurumi sasa nataka pikipiki inawakizwa inataka kuguruma na igurumi hakuna igurumi sasa nikilala tu nasikia inakuja arabu hapa mahali nimeweka kichwa nasikia ni muziki wapi Wankuare. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Niokoe. Niokoe. Niweke uhuru. Niweke uhuru. Uchawi. Uchawi. Umeshindwa. Umeshindwa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Touch. Come out. Toa. Toa. Piga nduru. Majini. Wachawi. Kwa jina la Yesu. Nimewashika mateka. Mlikujia wapi? Mliingiaje? I said them out. Three. Wake up. Nasikia namna gani? Nasikia hapa. Fanya hivi, hivi. Unasikia namna gani? Nasikia vizuri. Uko huru? Eh. Sasa leo utalala kama mtoto mdogo. Eh. Sema asante Yesu. Asante Yesu. Lala. Lala nione. To angel. I surround you with the blood of Jesus Christ. No majini. Sasa ulikuja hapa nikakuombea. Uliniambia siku hiyo Jumanne? Ehe. Ile sauti nilikuwa nasikia wananiletea kutoka hapa karibu na mimi. Ilifika saa 8 nikasikia kwa umbali sana nikachukua pipe nikaomba kidogo na nikasikia imepotea nikalala vizuri kitanda. Lakini leo kitanda hakuna kitanda hakuna kasi kwa kitanda hakuna tena kwa kitanda kitanda iko salama sasa leo nimelala vizuri sana hata ile sister yangu alinileta hapa anaitwa Aris ni mshirika wa hapa ndiye aliniamuza saa 3 akaniambia ulikuwa uende kanisa amka masaa imeisha umelala paka saa 3 hiyo masauti hakuna kitanda hakuna kusumbuka ndio kabisa jamani mpendi Yesu makofi yale mazuri.